Mwana ukuwa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa ambapo tunaongea mambo mbalimbali. Na mimi hapa nikiwa bado nchini Burkina Faso, ambapo huko kuna mtaalamu wetu huyu Ibrahim Traore, our brother from another mother, ambaye amekuwa kwa kweli akifanya vizuri sana sana na kuwashangaza manyang'ao. Kwanza, kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, ni mchambuzi hapa ambaye niko uko Burkina Faso bado. Na katika habari mojawapo ambayo imewashangaza sana sana watu wa magharibi, hasa haya mataifa ya magharibi, ni hii hapa. Ni Ibrahim Traore kuanzisha benki ndani ya taifa la Burkina Faso. Ibrahim Traore kuanzisha benki kuu, naweza kusema hivyo, benki kuu ndani ya taifa la Burkina Faso. Kwa hiyo hii ndio ambayo sasa imewafanya hawawezi tena kufanya nini, yani wamebaki kushangaa. Na nitakuambia vizuri hapa kwa nini, kwa sababu kumbuka haya mataifa 14 ya hizi nchi za Afrika yalikuwa hayana central bank. Haya mataifa 14 ya nchi za Afrika yalikuwa hayana central bank. Kwa benki walikuwa wanaitegemea, ama benki kuu ambayo walikuwa wanaitegemea, ni benki ya nini? Ni benki ya Ufaransa. Okay, pale Afrika Magharibi kulikuwa na benki inajulikana kama BCEAO. BCEAO. Ni BCEAO. Hii ilikuwa inact kama benki kuu, lakini kimsingi sio benki kuu, isipokuwa lilikuwa ni tawi la benki kuu ya Ufaransa. Ndio maana nimekuwa nikikwambia hapa kuwa haya mataifa ya Afrika Magharibi ilikuwa yakiandika bajeti zao, inabidi ni lazima wazipeleke Ufaransa, benki kuu ya Ufaransa, alafu benki kuu ya Ufaransa wawaulize kuwa je, kwenye hii bajeti mnataka kufanya nini? Tunataka kujenga barabara. Aha, kilomita ngapi? Kilomita 1000. Ehe, mkandarasi nani atakayejenga? Ni Mchina. Watakuambia hapana, au sisi tunataka ujenge hivi na hivi. Kwa hiyo ilikuwa iko namna hiyo, yani pesa ni za kwenu, lakini benki iko wapi? Iko uko Ufaransa. Kwa nini haya yote yanatokea? Yanatokea haya yote kwa sababu Mfaransa ana ukoloni mbaya tena kuliko kawaida, tofauti na makoloni mengine ambayo yalitawaliwa na Wareno, yalitawaliwa na Waingereza, kama hii Afrika Mashariki ilitawaliwa na Waingereza. Kwa hiyo haya makoloni, wakoloni walipoondoka, waliondoka jumla. Yani okay, nafikiri unanielewa nikisema waliondoka jumla. Ni sawa, huko Afrika bado tuna uhuru wa bendera, bado hatuna ule uhuru kamili, kwa sababu uhuru ambao hauja connect na rasilimali ulizonazo sio uhuru. Uhuru ambao hauwezi kuamua ni nini unachotaka kufanya mpaka uamuliwe nje ya bara la Afrika au nje ya taifa lako, huo sio uhuru. Tunajua ni uhuru bandia, lakini angalau uhuru huu kwa mataifa mengine, unaona mataifa mengine nazo hizo central banks, lakini ni tofauti na Mfaransa, kwa sababu Mfaransa haya mataifa 14 ya hizi nchi za Afrika Magharibi hajayaachia bado, na ndio maana aliyapiga marufuku kuto kujenga hiyo central bank. Ndio maana unaona siku zote Mfaransa haya mataifa 14 haya 14 15 ya hiyo Afrika Magharibi amekuwa akipandikiza vibaraka ili waweze kulinda, kwa sababu alikuwa anajua kabisa siku watakapoamka waseme tunataka kujenga benki huku, benki kuu huku kwenye mataifa yetu, Mfaransa atafilisika. Kwa ndio maana hasa unaona hapa benki ilikuwepo. Yani Mfaransa ni mjanja, ameiweka benki ya BCEAO ambayo ina act kama benki kuu, lakini kimsingi sio benki kuu, isipokuwa ni tawi la benki kuu ya Ufaransa. Sasa mwamba huyu Ibrahim Traore ameamua kujenga benki ambayo ni Treasury Deposit Bank hapo nchini Burkina Faso, kwa ajili ya kukuza nini? Kwa ajili ya kukuza uchumi. Sasa hili jambo limewashock sana sana manyang'ao, limewashock sana sana Wafaransa, kwa sababu Wafaransa kutokuwa na benki huku, benki kuu huku katika haya mataifa ni tatizo kwao. Sasa hii tukiongelea Burkina Faso, manake tunaongelea pia hiyo ni Sahel state, kwa sababu
Kumbuka, wanataka kuweka benki kuu ya pamoja. Ndio maana inaitwa Treasury Deposit Bank. Manake wanataka waweke benki kuu ya pamoja ya Sahel, ambayo pia watakuwa na sarafu moja. Manake wataacha kutumia CFA franc, era ya nini? Era ya Ufaransa. Wataunda na kutengeneza pesa za kwao wenyewe. Ndio maana yake. Ndio maana unaona sasa hili jambo linawashock sana. Ni watu ambao wasingeweza au hawawezi kuona Ibrahim Traore anaendelea kusurvive, kwa sababu Ibrahim Traore amekuwa ni tisho baya sana kwa Ufaransa na mataifa haya ya manyang'ao. Ibrahim Traore amekuwa ni tisho sana kwa sababu ameanza kuwaamsha watu, kwa sababu tunasema Ibrahim Traore huyu ni mfano wa kuigwa wa viongozi wa Afrika ambao wameshindwa kutekeleza ahadi walizoziahidi. Na ukumbuke Ibrahim Traore hajaingia pale kwa ajili kwa sababu ameingia kama mwanasiasa. No, yameingia, kumbuka huyu ni captain aliyepindua nchi, aliyepindua taifa hili la nini? La Burkina Faso, kutokea kwa yule bwana anaitwa Henry Paul Sandaogo Damiba, ambaye alikuwa ni kanali, maana naye alikuwa ni mwanajeshi, naye alipindua tena wakiwa amesaidiwa na Ibrahim Traore huyu 2015, baada ya kumpindua mwanasiasa ambaye mambo yalikuwa hayaendi vizuri. Kwa hiyo ukumbuke huyu Ibrahim Traore sio mwanasiasa alienda kusimama majukwaani na kuwaambia, kuwaahidi wananchi, mkinichagua nitafanya moja mbili tatu. Kwa sababu aliona nchi haiendi vizuri kwa huyu bwana nani, bwana kanali huyu Henry Paul Sandaogo Damiba, aliona nchi haiendi vizuri, taifa haliendi sawa sawa, akaamua kupindua, ndio ameamua kufanya haya yote. Sasa viongozi wa Afrika, wanasiasa ambao uaga kwenye kampeni wanawaahidi watu, mkinichagua I will do this and this and this and that, hawa wanasiasa wa namna hiyo wanacha kujifunza kutoka kwa Ibrahim Traore, kijana mdogo miaka 36 tu, na ameingia madarakani hapo akiwa na miaka 35, kijana mdogo kabisa, ambaye ndivyo hivyo sasa. Na baadaye, kwa sababu serikali yake ilikuwa ni ya mpito ya miaka mitatu, ilibidi aongoze miaka mitatu aache. Lakini umeona Ibrahim Traore, wananchi waliandamana kumtaka aongeze muda, akiongeza muda basi mambo yaweze kwenda kama hivyo, kwa sababu ya kazi ambayo ni nzuri sana ameifanya ndani ya hiyo miaka mitatu. Basi Ibrahim Traore, kwa sababu alitaka kustep down, lakini wananchi wakaandamana wakasema, hapana, tunaomba tukuongezee muda. Ndio maandamano ya kwanza yanayotokea kwa kiongozi, wananchi wakimtaka kiongozi aendelee kubaki madarakani na sio kama kwingine ambako watu wanaandamana ili viongozi wao waweze kuondoka madarakani. Hii ni kwa sababu ya uongozi bora wa Ibrahim Traore, mwenye kujali, kijana mdogo lakini mwenye maono makubwa sana. Ndio maana hapa nilisema kuwa tunaziona roho za mababa zetu wale wa Afrika, wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndani ya nani? Ya Traore. Tunaona wakina Thomas Isidore Noeli Sankara ndani ya Traore. Tunaona wazee wetu wakina Colonel Muammar Gaddafi ndani ya Traore. Tunaona wazee wetu wakina Ahmed Sekou Toure ndani ya Ibrahim Traore. Tunaona wazee wetu wakina Kwame Osagyevo Nkrumah ndani ya Traore, na wengine wengi wakina Mugabe, wote tunaona ndani ya Traore. Ndio maana unaona iko namna hiyo. Kwa hiyo hii Wafaransa hawawezi wakaipenda, kwa sababu Traore anajaribu kuamsha viongozi wengine wa Afrika, na ameongea kauli moja nzito sana, natakuja nikuambie alichokiongea kwenye makala inayofuata kuhusiana na Ufaransa, namna walivyohusika kutengeneza makundi haya ya kigaidi ambayo sasa wakasababisha maafa mengi sana huku ulimwenguni. Kwa hawa ndio aina ya viongozi tunaowataka, aina ya kiongozi kama Ibrahim Traore, kwa sababu ndio viongozi ambao wanaweza wakatupeleka mbali na tukaenda mbali zaidi kimaono, tukaenda mbali zaidi, tukasogea mbali zaidi kwa vision ambayo, maana tunataka ambao watu ambao ni visionary leaders, ambao ndio hawa sasa mithili ya nani? Mithili ya Ibrahim mwana wa Traore. Kwa hiyo kajenga hii benki, na benki maana yake amewaumbua hawa BCEAO, ambayo ni benki na act kama benki kuu Central Africa, lakini ni benki, hii sio benki kuu ya wa Afrika, ni tawi la benki kuu ya Ufaransa. Amewaumbua hawa kwa kuweka hii, na tayari mambo pale tayari yameshaanza. Kumbuka, uongozi bora ni kila kitu. Aliwahi kuongea Chinua Achebe kuwa tatizo la Afrika ni viongozi. Tatizo la Afrika sio kitu kingine, ni uongozi tu.
Ndio tatizo la Afrika tulilonalo. Ndio maana Afrika haiwezi kupiga hatua, Afrika haiwezi ikasogea, kwa sababu tatizo la Afrika ni uongozi. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Ni kiongozi ambaye unaona viongozi kweli walio na nia ya dhati ya kutaka kuona mataifa yao yanaendelea. Ndio maana unaona wanamuunga mkono. Ukiangalia kama hiyo Amerika ya Kusini, Cuba, ukienda huko Venezuela, lakini ukienda huko Mashariki ya Kati, huko Irani, ukienda huko Urusi, ukienda upande ule mwingine Korea Kaskazini, ukienda sehemu zingine wakutana na Argentina pale, na baadhi ya mataifa ya Afrika ambayo yamemtambua Ibrahim Traore kama rais rasmi wa taifa la Burkina Faso. Ni kushukuru sana mwana ukuu wa Mwafrika, pia mwana IBM Channel. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.